ni aje Soro? Niko fit, niko fit. Nilikuwa nimeconnect na laptop I think. Oh, okay. Osoro, Delaware Osoro jo, hii ni jina yako jo. Huyu tunafaa kumuita jina lingine jo. Osoro jina lingine yako ni gani? Brian. Tunakuita Brian jo. Kuzulu Osoro moja. Ataki Mr. Delaware jam na sisi. Hasa mpotiana jina yangu. Mimi nakwambia kuna siku kuna hizi protest saa kuna jamaa amesikia ati unaitwa Osoro. Nikasema mimi ni Osoro lakini si I did not say yes. Unaambia Osoro nikasema yes kwa vile alivote yes kwa hiyo your finance. Kwa tatuko na boga jo Silvana. Sule Silvana sule ni hiyo ni Silvan alafu us. Hiyo us ndio. Keyword ni us. Kuna boga tu ya best yetu fulani hapo itangwa Osoro. Sawa nguvu sana. Mimi nilikuwa nasema hiyo story ya Gen Z vile saa hii it's like wakiambiwa hii kitu ni political. It's like kuna hiyo disassociation or maybe I don't know how I can put it. It's like the word politics or politician is very repugnant. So anaitwa nani yo, sijui ni what was his name, Paulo Kimani. It's like when nilikuwa mnampeleka polepole alafu sasa naanza kuona actually this is politics. I never understood why, you know, that 360 was done on Twitter. Nikaanza kusema vile mi kenye nilikuwa nataka kusema I feel like it's high time people start looking at this thing probably logically without having you know that emotional side, which is I understand the emotional side because personally mi wanafika point flani I like I don't know kama mwana news leo kuna huu kijana alikuwa ametoka kazini hiyo siku ya nane nane not involved with the protests but akapigwa vibaya sana nini I think bendera yake ikaenda isocket pia ilikuwa imebaki kidogo tu so you know you listen to such stories such human experiences unakaa chini unaanza kuona you know what this is we cannot live in a country yenye tuliteswa sijui na kina nani, kina Moi, sijui kina nani. And then, we are still going through the same shit. And then now, the people who, you know, because I think maybe it's their time, ambao sasa wako mbele, kupigania na kuhamasisha hii story, it's like history, because utaona ni kama you always feel like you're the best. You know, at your time you feel like, you know, no one has ever done whatever it is that you've done. But ukiangalia vizuri, it's like building blocks. Yani, kuna wasi walifikisha hapa at that time, and then hakukuwa na internet. So ilikuwa ni ile mnaambiana, maybe via letters or etc. etc. that mnafaa kuja kesho, mfanye hivi. At those times, photography haikukua sana. So ilikuwa ni ile kama, you know, as some news channel ilikuja ikawapiga picha. And then plus, at that time, at least sahi, nasikia sijui free ya wako, sijui free what, we have that capability. But hii kusema ati sijui, hakuna, you know, hakujiwekwa na generation yote ambayo imeshinda, you know, generation Z. Mi naonanga hiyo sasa inaanza kufanya, yani it's like the same thing that these politicians do. Class war. Like, Ruto. So it's a generational war. Si unaona pili Ruto walikuja aka sema wale ni ma, what is it called? Those are dynasties.
We are hustlers. The same thing, the same thing. And then, in fact, I remember, kuna time nili tweet, I think, nikasema, personally, I don't think I'll ever want to be in the current state, like, kuwa under serikali ya Gen Z. And these are my reasons. Like, me, I try to be, I don't know how you can, like, mimi na respect watu vile wako. Because I've been around so many people, like, nimekana, you know, nimekana wa Arabu, nimekana wa Somali, nimekana wa Sudi, nimekana wa Uganda, nimekana wa majama metoka, like, people behave differently. And for me, I feel like Gen Z's would want you to do something. Ondo nakwambia, si eti wewe unataka kufanya, ondo nakwambia. And then if you don't do it, wewe ni umbwa, sijui wewe ni nani. And you're like, but this is dictatorship. Like, this is what you're trying to do for us. Sama hivyo mini remind kitu moja, ni kiku interrupt kidogo. Leo, tumeponga juu story pia kwa part 2 ya the weekend update, but kulikuwa na mse aliattack Nikita Kering, akamwambia ati first of all, sijafurahia ngoma yako, plus I never heard you say Ruto must go. So, usitulete yu jinga ngoma mpia, something, and I'm there like, that's not the way things work. You can't dictate to someone that Ruto must go, lazima useme, kama ujasema, then tutafanya hivi. So, nilichekio shit. But so, I understand kilo nasema. Personally, would I, it depends who's the Gen Z leader. I had, nilikuwa na Paul Okimani hapa, na nilikuwa na Casmwell. Casmwell, I asked him the same thing about political organization. I'll check you. Casmwell embraced it, najua. Because Casmwell knew this is a political fight. Afu yoni kitu moja Casmwell amejua from day one. Ukienda wangalie interview zake, utasema ile kitu yuko like, hataki yao ma politicians wengine, but ya mikuwa kitreat ka politics. Umse mwingine, I don't know what he thought he was doing, saying Ruto must go and then saying it's not political. The first person to say Ruto must go, I think, was Raila. So, how is that not? So, naza jump in kidogo. Yeah. Iki tu, aina nini, si nini, bila usema si rocket science. First of all, mwa kwewe kwendo suyo kijana, uwa ilienda kaongea chafu. I think it was wrong. Leadership inaonekana kwa mtu. Unaona, kama Casper, the way he expresses himself, the way he, you know, he moves, inaonekana Casper unaweza mwendoza. Lakini all in all, Casper cannot go there alone. Yes, yes. Na hili kitu kusema some weeks back that what I need mtu ule yuko, you know, yani ashakuwa, you know, in those spaces, you know, kulidi nini yao. So, na mimi unanijua ni nani nda endos, you know. Elk, wana endos el criminale. Let it be, but uyo jamaa, yuko na mathematics ya vile vitu zinaendelea Kenya. You know, na vile zile vitu tunafaa kukataa. Kama hiyo story ya kukataa kulipa hiyo debt, mimi hiyo kitu imeniingia mbaya. Yani, Kenya tukikataa hiyo story ya debt, na ametoa examples, kuna countries zishatoka, na zika wakakataa kulipa hiyo debt. Unaona? Hiyo ni country kama gani? Sijua report country gani. Wanza tutani into Zimbabwe? Yeah, but ignore. He quoted like 2-3 countries, which, yani, Mozambique. Yeah, your debt kakolewa. Yeah, imagine. So, mi nasema, hao watu walipatia uhuru, hiyo chapaa waenda wadai uhuru. Unajua? So, either our Gen Z wachague Jimmy, ama wachague nani? Ruto. Ujamaa kwenda kotini sana. Okia.
mtaokia ni matasa either those two unaona alafu au ndio waanze ku build dini yao from there you know some sort of nini kuchagua watu unaona and then the Gen Z's the Gen Z's can come up with nini some vitu vile tunataka kuona hizi vitu mtafanya within the next 100 days within the next 2 years within the you know and wanaweka kwa nini ile you know if you don't do this then you know tunawatoa so yeah me for me my man is Jimmy and na Jimmy amekuwa kipigwa sana hata kama wealth yake ni nini questionable I mean seriously ni nani wealth yake haiko questionable in Kenya you know how watu wamejificha kwanza ni acha niwe mkono my wealth is not questionable niko tu na ngoda tatu na okay now but I understand what you mean okay can you one nini apart from that apart from the politics you know kabla niende nataka sana tuongele juu ya nini I don't know if you're gonna put it on your nini channel ama hapo kwa iko nini but unajua umekuwa so much kuongelea story ya jela you know and mimi nimekuwa involved in one of these nini as a witness one of the biggest cases in America okay ulikuwa snitch snitch mimi nilikuwa naenda nilipewa ile kitu wanaita nini ile wanakulazimisha uende kotini jury duty subpoena ama jury duty subpoena au subpoena yes subpoena na ilikuwa hii kesi ya Chemirmir so hata kabla tuongee nataka ukimaliza ukipata time nenda kwa YouTube utaniona kwa YouTube nikitoa testimony you know so ukiwa kotini ni testify yeah so ulitestify nini juu ya Chemirmir jo let's put it here for another day a quick story ya Chemirmir kwa sababu jui it's a Kenyan who ended up in the US alafu alikuwa na dedisha wa madhawa ze alikuwa naeka joka pilo kwa kichwa sinio alikuwa na kick to the last so mwaf yeah mimi na come kwako like ina nini in an opposite side like okay hii story ya nini media na nyinyi pia being part of media yes media tend kupiga story zile yani mtu anachukua story kutoka kwa media nyingine anaichukua as a truth yes na hizi vitu zote there are some people behind it who want to be you know like America wanaitwa nini sitaki kuwataja naweza waita tu ile jina ya Kijaluo dea lakini unajijazia tu hizo maleta unajua au ni watu uchaguliwa unaona lakini ndio wachaguliwa wanataka kujionyesha wamefanya job unaona so ile history ya watu wengi wale wako jela ni wale wamewekelewa si uongo unaona so mimi nikisikia ukiongelea wasee wale wamefanya kitu wanaenda jela wanaenda kufinywa rasa na nini na nini ujiambia mwafu amefanya nini yake kweli amefanya you know research yake vizuri hata kama ujamaa aliua nini dem kwa airport sisemi aliekelewa siwezi mjudge kwa sababu sijui ni nini iliendelea hapo unaona So, Biggie, wacha ni kuinterrupt, ni kuambia kitu moja. This is the one rule. Mu approach your life na one rule, eh? One rule yangu ni siwezi waipenda dem kushinda vile najipenda. And with this reasoning inakuaga
since I can never love you more than I love myself, that means I can never kill you because you've stopped loving me. Because I know if I kill you, I'm going to jail for the rest of my life. Afu vile nilikuambia 20. Isa, what animal is a statement? 20, over 23 years ago, a very thin uncle of mine told me, he who has taken you to jail is equivalent to he who has killed you. So the picture of jail that he painted to me is something I'll never want to fuck with. So nikisikia msame dedisha dem akamweka kwa boot ya ndege alafu akapanda kwa flight akikuja Kenya, fuck that motherfucker. Sinidi kuchukua kitu yote. Umse akukalikusha na bon, akakuwa kihepa hepa, anajificha, anajidisguise. Why? Because of love, Buddha. Okay. Love. Okay, sawa Buddha. Sawa Buddha. Na hii ni Rose wa Ngamote Ria Jara, yuku mka ngoma flani in the 80s. Ngamote Ria Jara and Judge Walk. Ni ngoma ya kijaka mtu amepeleka jela ni mro mchawi, yani mchawi. So but huyu jamaa wa Boston aliua dem, si ati namtetea sana cause alikuwa dini zake ni kuhepa ni kama OJ akifukuzwa na makarao kwa street, unajua. Yes, but, in the ilikuwa in the white bronco. Yeah, in the white bronco. Unajua, the questionable. Lakini mimi usema nini? Labda lazima ningoje, yani kukuwe na, kwa sababu hata hii story ya huyu jamaa nilienda nikatestify. Yani ilikuwa circumstantial evidence all through, yani mpaka kesi ya kwanza ikaangushwa. Kwa sababu nini? Kwa sababu jura, kuna majura wengine walikataa huyu jamaa atafanya hiyo kitu. Shit, okay. But you see, skiza hii ya chemirmir, ukisema ni circumstantial, it makes sense. Ya umse, dema mepatikana kwa airport, kwa boot ya gari, US, mnakuwa gana digital footprint. So mleza uchiki umse, the last time alikuwa kwa hii, this time hii gari ilingia kwa hii airport, alafu akatoka, akakuja Kenya. So the probability he's the one who killed. Yeah, alafu si airport kuna cameras. Niko sure. Warabu wali make sure airport kuna cameras. So what's the probability ame framiwa? You are Chemirmir, I fully understand you ukisema. That's why okay, Chemirmir, we never go into details za kumu enjoy, but u Kelvin Kangethe ndio susema nataka dinywe rasa. Only difference. Ushaisikia nikisema Chemirmir anafaa kudinywa rasa hata kabla daddy. We never said that. Mwafu, tuseme, wacha nchukue a very different example. Ile story umepiga kwa pod yako ya ule jamaa wa Uganda. South Africa ali con, alafu ikasemekana ni Kenya. Yeah. Wewe tuseme, ule jamaa alikuwa anaojiwa anaitwa Eric. Yes. Maybe tuseme ni jamaa ameshika machungu. Akapata Eric anataka kufly out. Na tuseme bado yuko na Zari, because Zari was involved in there, and suppose walikuwa involved. Yeah. You know? Lakini haizi fikia huyo jamaa, akachukua Zari, akamada, akamweka kwa buti ya huyo jamaa, akapeleka airport. Ile kuplant tu evidence, ile yani, squeezy mwafu watu wanafikiria levels ingine, yani, you know? Skiza bigi. Wakati kikile nimekuambia, ulisikia nikisifu hizo airport new deal nazo za states. Nakumbuka nikisifu nikiwa hapa, nikisema, niliona airports enough zenyu, za states nikakuambia paka na Schiphol airport, yes? Ile airport according to wewe, haina cameras, kuzisahau. Waarabu walichange hii world, jo. Kaa kuna place moja wezi get away na crime, it's an American airport. A Kenyan airport, of course, nzapata kamera ilimwagikiwa na maji. But America, uko sure hiyo camera ina work. So umse, wacha tutete. Are there innocent people in jail? Yes, there are a lot of innocent people in jail. Macheki. But Kelvin Kangethe, ukakuja Kenya kwa nini? What was easier? To stay in America and prove your case? Ama kuhepa Kenya? Alafu the fact aliwepa Kenya even before he was wanted. Unaona? Like dema amededi leo. What's the probability dema amededishwa leo, alafu woka hepa leo, alafu kama huku mdedisha, suwoko uko Nairobi, umeka chini. Uona Kevin Kangethe is being looked for after dumping a body. The first thing itakuwa like, oh shit, I'm going back, I'm innocent.
That would be your natural reaction. You'd be fucked. Let me ask you. But because you're innocent, you'd go back. But kienda kujificha, eh? Let me ask you. Una small dem alikuwa kwa trunk, eh? Yes. Sio. Mm. Ujama alidedisha huu dem, alafu akambeba, akamuingiza kwa trunk. Ama ni nini? Unajua mimi hizi facts haziingiani. Kwa airport, hakuna vile unaweza dedisha dem, mmekaa naye hapo mbele, ukambeba, ukamzungusha nyuma ya gari, ukamuingiza ndani ya trunk. Not unless ulimdedisha huko nje. Na ukimdedisha huko nje, mbona ukuje naye kwa airport? You know, kuna vitu hazimekeni. Vile story litokea that he's wanted and iko nini fan actually sent me an inbox akaniambia niaje mwafu muo chiko nini kuna mse tunamtaka amededisha na Boston nini so if we were able to talk about it on the podcast. Ukiona, saizi ukikuwa hapa tu bigi, uko hapa alafu, hata mimi wenyewe niko Kenya saizi. Nikisikia that there's a body that was left in the trunk at nini ile airport ya Atlanta and Mwafrika is a suspect. Mimi my first reaction nitakuwa nimejam. Mimi nitakuwa I'm innocent. Fuck that. Is my DNA there? Like mimi nakuja ku prove innocence yangu. But Yuri metokea September, December, alafu kwa innocent, ila iko guilty mbaya. Alafu inakaa tu guilty. Inakaa tu raya. But kitu niacha tunasema. Unajua story ya fake media nilisikia kwanza kwa Trump. And I was like, what? Unajua? But then again, nikaanza kuisikia mpaka kwa barapas. You know, mpaka barapas wa Kenya. You know, kina kaka wameimba media, kina kuto wameimba story ya media. Yeah, you know? So, mimi, I don't believe shit. I don't. Okay. Sikiza Biggie. Biggie, wacha nikuulize hivi. The city of Boston, sindio? Yes? Decides to frame Kevin Kangethe. How plausible is that for killing his wife ama his girlfriend on the same day that he flew out of the country. And when he was called out for killing her, he never came out for 3 months later. And no, when no, he was no. Taken to jail, you've used the wrong example. Ungetupatia story ya Chemirmir bila kuleta story ya ufa la mwingine. No. Yani nilikuwa tunasema. Mimi nilikuwa na iweka tu all in all. I'm sorry to call out you on that. Bore story imetokea kwa media na huyu jamaa amefanya hivi, you always go with it. Like, uangaliaji, what are the possibilities that this guy did not do this? Unajua? Okay. I'll try that. Okay. Yeah. Use the wrong example, but sawa. Okay. Because wale watu Kenya nilikuwa nataka kuambia Biggie kuna hii country inatoka North Korea. Na at that time huyu Kim mwenye ana run saa hii alikuwa anaogopa step brother yake atapatiwa favor, you know, now he becomes the head of anaitwa chairman kwa hiyo hiyo party yao, the party in North Korea. So what did he do? Aka mworganize kwa airport kwa Kuala Lumpur. So hiyo kitu ni funny sana. So ubro wake yako actually hakuwa hata anataka kuwa leader from what I understand. Alipokuwa maraundi zake huko Malaysia, mademu wengine wawili walikuwa wametumwa na Kim. Okay, let me not say Kim. Of course, the sister to the king. How so, niko pahali ya kijali, Mkenya fulani na kutia hei mbadara. Sasa wa mademo walikuwa wanadhani, it's they're becoming movie stars. Yes, something like that. So wakaenda wakamshika na hiyo pompadour, that agent, ambao ikam knockout. This was in the airport.
So kuna vitu zilifanyika like the problem is how fast you arrested because it's an airport. And he, we have to thank Arabu credit jo. Since 2001 airport is the last place you have to commit a crime. Arabu kuna nani alipatia story ati kuna msali enda kunyonga kwa choya wa Arabu akaambwa jo kuna mtz alienda alinyonga kwa cho akaambiwa akasikia two speakers inamwambia hiyo ni haram msali ndokoni wananiona wananiona aje ndio walikuwa wanamcheki na kamera walikuwa wanamcheki na kamera kuna kitu moja nani amesema Bigi unaishi unaishi states eh? Kuna kukana hizo cameras za ukipass light ukirana red light si hizo kupiga picha so joga hiyo story vile gari wabla zina traceiwa how many passengers ndio patea sewa likuwa na that confident case against Kangethe niko sure kulikuwa na evidence so joga Kenya ndio waga tricky Kenya unakunga tukisema vile kuframiwa Kenya waga hard kuzita kuulinajisi mtu 1972 alafu wanaleta ngodha mpya na ni 2024 Kenya ni states ndio nini mwaf oh boy story yake ni ngoja afazaka ongea ndoongea although nataka ku defend Bigi kiasi pia hiyo country iko na some bullshit jukasa hizi kuna another Rodney King case coming up if you're following the news in the next couple of days where like to them every black person is the same wame shika jamaa mwingine leo so sijika alikuwa ni leo ama ni jana apparently kulikuwa mzee ameiba bicycle ameiba pikipiki wakapewa tu report kuna black mse fulani black ameiba pikipiki mse mwingine anatoka mali ana do job amefunga job yake jioni sana anataka kwenda home yeye ndio akashikwa eti ameiba pikipiki hakuna sign ya pikipiki anywhere yes wakaanza tu kumchapa so ile design of course kichapo kama binadamu kuna ile kuhepa hiyo tayari inaitwa resisting arrest wao msio wamemchapa na fimbo wamevunja sijui how many bones kwa mguu zake so he's like his lawyer is suing right now so pia kuna hizo cases where like every black man in America is like the same as in wewe na mimi tunaweza mistaken kwa I know the current case ya Ude Malichapua nini risasi akiwa kwa tikoni yake just because amebeba nini maji moto what is that so, you know so there's that part of America also where they are perfect they have all the technology but they are also imperfect because they are kind of like biased to some extent alafu mimi nitakwambia kitu moja nili part of my degree nilisoma nini tulikuwa na nini kanaitwa ethics and all that you know na nakumbuka one of the lessons of people which were vile nini politics ufanya kazi na ku calm the masses people will kinamofu mpotea people you know kitu ikifanyika kubwa ile ni kubwa lazima mtu adandiwe yani Kwaona kama hii jamaa ali vile nini parliament ilivunja jamaa kabeba mess huo jamaa alipelekwa nini jela kotini si huo jamaa alibeba mess yani lazima kukuwe na mtu ameangukiwa unaona just to have the massive power umepotelea wapi Yeah, so hiyo ndio kitu nilikuwa najaribu kuambia at the same time vile we appreciate the fact that your country kuna vile iko super developed it's like the greatest country in the world blah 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 but kuna zile flaws zao pia kidogo kidogo wako nazo where like they see every black man as like was always differentiate between Zack na mse mwingine black wakiambiwa tu mse ana fit hii description they don't want to ask a lot of questions they just want to go and grab you because you fit the description so kuna kwa gana hiyo aspect kuna a bit of that aspect poleni tukatumepotea ina mambo oh shit nani almost 3 oh shit
na yeye ni time ya kuishia Kajitombe. Siwacha tusikie New York. Big history yako ina need a longer time, but I understand that story as that. Story as that is more about racism. Na nini story ya nani, I think alitumia the wrong example. Akitumia Chemirmir, I think argue for this long. Akitumia raya fulani ile hesitatewa. Kusema Kenya. Tangu hide Kenya, alafu na hii kujua places mzuri za kuhide. That's the thing. I know. Wafina kazi ile raya za. Wezi niacha. Nior niache. Niko fiti mkwaje. Tukopoa uko area gani? Niko Ruiru. Ruiru ni anje. Tuko bet. Okay. Sawa. Hizi hazina ni bamba. Juu nzafiki tumechanga hata 5 games. Which is a 1 game. Niyo tumatia example ya pesa yako ule yuko ndani for nothing. Sikiza jo. Mmoja, Fulham, 1-0. Damn, man. Zii, mwa kutulia. Asa. Sorry ya Manchester, chana layo. Niko nata kuwapea moja za ovyo. Mnakumbuka weekend update ya last week? Yeah. Mnikuwa mnongelea huu mse wa Australia. This Briton mwenye alienda akaripu madogi. Yes. Mnakumbuka? Yeah. Alapu Rapture akaongelea story ya mai wahindi wenye alienda zii. Au wahindi wanne. Monitor lizard. Walienda waka rip alligator ama ilikuwa monitor lizard. Monitor lizard. Sasa hapo nilikuwa nataka kuwapea moja za ovyo ati. Wangepelekwa watu wa court of law wangesema, unajua stories za Wahindi na reincarnation. Shit. Ilikuwa demo wa kitambo. In the afterlife. Kabisa. Wangesema in the previous life walikuwa alligator pia saa kwenye wakazaliwa tena. Waka recognize demo wa kitambo. Yeah, monitor lizard. Lakini watu uingiza deki zao kwa vitu zingine tu. Like watu wanafuna ku risk. Yeah, watu uingiza cold blooded, man. Watu wako alafu hebu nini Beacon uliko unasema kuhusu OJ Simpson? Kuna kitu hapo. Oh, yeah. Like were you saying it from the context of that he did not do it, or like how hapo sikupata vizuri. Nilikuwa naika in the context that he was fleeing, unaona, so he when was? Someone is fleeing, most likely is the suspect, unaona. Yeah, most yes. likely not that he is, but because unajua system mali itakupeleka, you know, afadhali utoke tu, unaona. Lakini siju kama unajua aliandika book yenye aliandika hapo na kaitaitwa what if I did it? Yeah, something. Yeah, that guy is an idiot. But the thing is vile tu watu usema kuna kesi zingine they found him innocent by a jury of his peers, but they've been fucking with him since then mpaka akadedi wanami wataka. Yeah, so kuna I don't know, like sometimes nilijoke hapa nikuwa na enjoy wasez joke alisikia gani kisema ati nikiwa states siwezi hata nyonga cause nini unza bakisha DNA yako alafu mtu mwingine kama dedishane hapa marefu mtu hapo apate nyiga DNA kwa hiyo room tu. Next time jona Bigi ameniambia jo kuja LA 28. Jo nimefika kwa airport tumesikia iko nene some immigrant. Yeah, you did something in it. So yes, can evidence be planted? Yes. Alafu I think pia kitu moja ile moyo shinda gani kisema hapa ni no one even amongst us wale tuko kwa screen hapa, no one can guarantee they'll never go to jail. Unajua hivyo? Because life happens. No. Kitu inaweza happen ukuwe framed ama apart ukuwe framed. Uzabaki umekosana na raya fulani, usikume tu kichwa, hata si ukipiga blow, uambia wewe achaga ujinga, alafu yanguke collapse dead, uende for murder. So there is that aspect. Hii story ya Kevin Kangethe, it's just that he looked so guilty, alafu pia the fact akiwa kwa police station akahepa, alafu akaenda kujificha kwa keja ya msee mwingine, yanakuletea noma. You know, you noma nyingine. Wewe try kuimagine fugitive wa states amekuja kwa keja yako mfiche jo. Hiyo story ya huyo jamaa ni kitu kimoja tu nataka uniambie. Huyo dema aliuliwa wapi? Ndani ya airport ama alimuulia home akakuja na yeye airport? Yaani
Now, with that, with that, I'd have to go researching and see. But for you to say that wezi nini, gari iko tinted, neza kudedisha na nikusukume kwa trunks, nikulalisha tu viti hivi na ku whatever. Maybe nikikudedisha. I don't know. I've never seen for your story, but sasa Biggie, unachiki story yako? Andikia lawyer wake isiko Boston, Massachusetts. Andikia tu ka whatever. Jo. Maybe you should say it. Unachiki mwaf? Yeah. Mwaf, unachiki vile umesema yani it's not guaranteed. Any one of us can go to jail. Umenikumbusha story fulani ni majama hata I think your story nijua walikuwa nyuma yangu I think yeah so majama tu wa rugby you know sports guys I think hata walikuwa na scholarship I think nilipunga your story endelea oh, nilipunga your story endelea I think I know the story Sijui kwa unajua the leading vile ili lead mpaka ikafika mpaka hapo vile Udem akaeka unapongea yule story ya yule the musician ile inasemekana ilikuwa birthday ya moja wao I think mm-hmm. apart from the birthday ilikuwa if I'm not wrong ilikuwa pia ni Valentine's Day ama ilikuwa birthday ya Dem and then they go wanaenda ku have Dem anasema I think the story according to how Dem alikuwa Dem wa moja wao, sindio? Lakini juu, saa zingine, we behave like kids. This is how I understood the story. Wasee wanaishia na Dem. Sindio, mina katia Dem, sindio hiyo? Naishia nae kwa room. Naanza kumalizana na ee. Alafu, since tuko a little bit inebriated, wana toka, mina toka, alafu wana ingio naendelea. Nachiki. Wajua, at that point, even if mara ya kwanza ilikuwa consent, sasa ime turn to rape. Najua hivyo? The minute that if the girl the other person alikuwa amesikizana na mimi ni mimi peke yangu niko na liberty ya kuingia. Alafu sasa yao wakaenda kwa merana train on her. Alafu alikuwa anasema she was coming in and out of consciousness. Alafu so even when that case happened I was there like maybe alikuwa amekubali kwa sababu pia as a boy child you don't always believe women. You have to also be realistic. Demon is a madem sikuzi ujidanganya. Naona kama demo akisema yule yao ni kama Charlie, if ka Charlie anaweza run a train, why can't they nini so jungle shit. So I didn't believe her siku believe fully tu mara moja. I had to listen and see. Kesi ka happen vizuri kabisa. Say I think I don't know if they were found guilty ama what, wakatolewa and then one of them sent someone to murder her. So hata kama mwingine alikuwa innocent now they are fucked ama it's a different story no and Roger ma the assassin mwenye alimtuma alikuwa karao sio kama unajua hivyo alikuwa karao so alafu kuna hiyo story memory yangu agambaya so maybe I fucked up the story unaweza patiana story what had happened I remember you but she was a musician I remember that Yeah. She was a musician. Okay. Sasa, mimi, from what I understood, is alienda kaeka story. I think it was an Instagram story narrating whatever had happened. And yes. Then it's like, mtu anasoma anaanza kusema, hii inaka rape. You know, somebody tells you. And then, immediately, social media, oh, pro bono lawyer. Yani, it builds up. Yes. Unafaa kuona how they reported to court those two guys nikaa kwa naamini in fact you find that they were smiling because walikuwa wanaona hii imefika imekuja sana and then pia ukiangalia definition ya I think for our laws they speak of penetration so you wonder it means that you know only women can be done normal so it's personally and anyway I hope nobody's going to use this you know to justify anything we have been around majamals mostly sport guys rugby guys and sa nyingine naona hizi vitu wanaongea I'm like yo bana somebody can listen to whatever it is that you guys are talking about afikirie vibaya because it's very dangerous right now and I was speaking to some lawyers on corner sema sometimes consent can be withdrawn yes so yeah so it's
coming back to Kenya ulikuwa unasema about kushikwa or kwenda ndani like you want to mean kiangalia ma Gen Z sometimes I'm like yo I wish I was that naive like you see with the naivety you feel like hizi vitu hizi nifanyikia hao watu wanasema nini sijui nini but over time tena hii Kenya yenye tuko I feel like I think hiyo nini usoro ukiona hiyo opportunity niliambia wasi kitu moja interesting I didn't know this, but the core audience ya iko nini ni 24 to 34 years and what I advise them never run a train on a girl hata dem akubali as long as nyinyi maboyi wawili dem akubali kujeni nyinyi wote wawili don't do that shit it's not worth your freedom because by any chance if that girl changes her mind and one of you continues the two of you are fucked for life dem yote ule anataka kulala na machali wawili at the same time is not worth your dick unless umejikosa mwambia vaisuruali na utoke hapo record your story kimwambia vaisuruali na uishie otherwise utajipata jela hii story usidanganywe ati oh kujeni watu watatu mtapanga line hapo kamiti utavaa kunguru like nini cause hii nini liberals wamedanganya madem kabisa like I see it and kuna hii kuna movie hata Star Watch inaitwa Challengers mshachekia Zendaya shona like the trailer ni Zendaya akiwa katikati ya machali wawili tena kisu alafu ana kisu who the fuck wants that wewe hizi sema katikati yetu anze kisu unataka sitaki mate yako hii asikubali get mate exchange without knowing so Hollywood wame normalize so kuna dema tawachio shit alafu aende apate mafala mbili aziambie ni aje alafu fala moja ikue buda mimi siwezi ngoja acha sasa ni mseti kwa rasa alafu sasa kwa kufalira mko jela don't fucking do it life yako inaweza kuwa this mimi hiyo kitu nilikuwa nafikiria watu kwa teenagers you know but ikifika sasa ati mko adults alafu mna run train aje unajua because wajinga hapa nje yeah tukiwa teenagers tulikuwa na madem tulikuwa tumewa nickname general you know because chatonga bebe you know mnaingia maskani kuvunja bebe hatuko na doa ya kunini ya kubai bombe ya kuvunja bebe ni ile unataka kukatia hiyo skimu ya bebe because bila she's allowed to withdraw consent na hiyo story ya withdraw consent them you are allowed to withdraw consent so the minute mko wase wawili na hira ya moja maybe mekubali jela haijapata sex for how long mnaenda hapo so I understand as a young man especially sex inakuwa priority kabisa it's just nature unajua ni nature ina try it's trying to make you pass your seed because nature does not give a fuck about you as an individual it just needs humanity to survive so during that time damu yako itakimbia alafu utafanya vitu za kijinga lakini ujue kwa sababu wawili walijimes kabisa so nani yuko jela size is it both of them or it's the one that tried to hire killer who's in jail I'm not so sure but I think both of them I think both of them because sasa unaona sana ni kama inaonekana that indeed wanasema you're not remorseful so so kuna, if, kuna hiyo part hata angekuwa innocent hiyo story imeenda hivyo unajua imeenda hivyo alafu sasa you see now me vile naiangalia ni hawa ni majamaa walikuwa fiti I think walikuwa na scholarship they had so much going you know going for them but just because of you put it nature na hii ni kitu I think kuna pressure around it. So ni ile wanakuangalia eh mwaf ni aje mbona unaweza chai kitu iende hivi buda enda nayo you know there's that pressure yes especially sai utacheki most of these people wanafanya vitu hata yeye mwenyewe maybe a die but not because of you know social media yani wewe lazima ukoe ule jamaa wa kustand sasa unajipata unafanya hivyo na hata hizi mabashi zenye wanaekaeka hapa alafu alafu kwa sababu umesema hivyo kids are living in such a dangerous time mama kids ama the new generation Gen Z's because Gen Z's pia wana live in a generation whereby wajua pia sexual assault waga weaponized so the way it's weaponized is mtu haijamfanyikia atasema imemfanyikia so tuseme
chali fulani apatiwe na dem, si ndio leo? Alafu kesho I ignore calls zake, si ndio? Mhm. Unajua dem anaweza change your story asemeniaje? I did not consent. Yeah. Alafu your life is screwed. So pia I think ile pia sio nafaa kujua ni hiyo. Like hata kama una does na dem, usimuonyeshe madhara fulani immediately after. Mm-hmm. At least make sure hey, mko zuri, mko cordial. Hey, kwa zizo zile ziko sina happen 1990 ile unalenga call yake. And say change. Ikue, I did not consent. Mm-hmm. Buda jo pale we na kunguru. That's why tunasema you can never be 100% sure outaenda jail. Because innocent people are in jail. Najua, yeah. That happens. Mm-hmm. Alafu, oh no. Kuna hiyo face ya life. Ile like, when I look back, stika... Zaku ko in your 40s pia nani bigi ulikuwa unashindwa vile uko merit ngono at some point. It was so important. Right now it's so irrelevant that nikiona garaya mzee imeshikwa juu ya ngono na shindo like who does that. Yeah, yeah, it's ama bigi bado ngono iko ni priority. Yani inaelekea ikipunguka hata mama anaanza kuuliza eh kuna ndaje mimi namwambia juu ya shamba hapo lini hapo Nyanza somewhere eh nataka ulime shamba Kenya hivi you know yani kuna mahali life imefika eh unaanza kufikiria end game. Unajua? Yeah, I know. Yeah, but, alafu inakuja decisions. Ninunue nyumba America ama nijenge home. Nijenga home, bado siishi home, so itakuwa tu doo imelala. Unajua? Yeah, yeah. You know? Na nikijenga America, unajua hao ufunga mtu. Eh? Yeah. Hao, ukishaba ya hao mahali, you cannot even move to another state. You know? Mm. Yeah, uko locked. Unaona? Mm. So ni decisions. Na hivi decisions ndio sasa hata ufikiri ngono. Unajua? Alafu. Wacha tuambie wasee wa young pia. It's a very important phase. As long as you consented, have as much of it as possible. Get it out of your system so that later in life usikuwe kale kabuta. Usije kuwa wazee. Kuna wazee wengine wazee. Umefunika bolingo ati uko kwa hoteli umeshikwa na kadem fulani. Like shit. Mm. Yeah. Yeah, that's not happening. Yo Z. Hey, bana. Yo. Hey, but hiyo kitu ni za kuingiza kwa shida. Hey, try kumajini kuna raya ziko jela juu ya deki. Yo, mefra mati. Tuko hapo juu lingia, please why kuingia. No, you're fine. Hapo, sana kuambia like, why are you here, man? Kwa like, I nearly stole 100 million shillings. Why are you here? I put my dick in the wrong place. Kwenda huko. But then again, Moaf, I don't know, but I don't know what you're thinking, but I'm thinking laws all over the world, yeah. See by a particular place, all over the world. Simen lean kidogo, you know, towards, you know, madem, vile madem, women walichukuliwa ni kama the weaker sex, you know. Mm. So ni raisi yeye aaminiwe kushinda wewe uamini ikikuja tu award against fine. Yeah, uko screwed. Ni raisi, you know. So hata ndio umesema hivyo, imeni remind kuna dem black American fulani alifanya video kama hiyo. Ilikuwa story na two drunk adults, eh? Dem na Charlie. Super drunk kabisa. They go home together, si ndio? Wako drunk, same alcohol level. They end up having sex. So how? Same alcohol level. They wake up the next day, the girl screams rape. She was not drunk, she was not in her right mind, so she could not consent. And then the man who was equally drunk and anakuwa arrested for rape. So one also like, how does this work? If she could not make the right decision, how could he also make the right decision? Because ina maanisha pia alirudia, unajua. But you see, in America, kwa gani boy, wenda jela. In America, wanakuambia, kuna certain levels ya alcohol, ile mwanaume anaweza take. Yes. Na ile mwanamke anaweza take. Like, you know.
wanaume they are more tolerant, you know. Yes. Unlike women. And then let me throw you off again, kidogo. Now that you mentioned, So, mimi being the person I am, ule siezi amini kitu mpaka yani nijue tu yani mimi kwangu hakuna circumstantial. Ni yes. Yeah, Bill Cosby walikuwa nao madem kwa nyumba wanafanya whatever they are doing, you know. Alafu madem wanaamka wanajipata nini then you know. Biggie, entertainment. Zungakona fuatilia entertainment tukijua kwa Bill Cosby. Even used to make jokes about spiking girls' drinks kwa the Cosby Show. He used to do that. Weinstein, you know, a debate. Because even like the way Nani was cancelled, Louis C.K., that was bullshit. But both of them walitolewa jela. Both of them walitolewa jela. Why? Have you shatoka? Yeah. Oh, lakini wanaplan kumrudisha. Cause nani, mi awa wila tasuone uruma. Msa ni kwa naone uruma vila likansoliwa ilikuwa Louis C.K. Cause Louis C.K. was canceled not for sexual assault, but for jacking off. Ati dema mekuja kwa rumi yake yaka jack off. O dema kisimama. Uwezi funga macho na uishie. So ya nani ilikuwa upuzi. But ia ya Cosby juu alijipeana. But sini mzee, so at least you free. Okay, na Weinstein. Mimi naweza sema Weinstein au mademo alikuwa anataka job. Unajua mademo wangapi? Mwafu ulikuwa hapa. Sijui kama ulikuwa unaingia Walmart, unaona pictures za teenagers zimekuwa hapo wale wamepotea. Unajua most of them wanaenda LA, wanaenda Hollywood kutafuta a better life. Na hiyo kutafuta a better life unajipeana. Unajua? Alafu baadaye after ushaa hii tumekuwa star, unarudi ati sijui 20 years later ati yule jamaa mwanzia alifanya mbaya. Unajua? Biggie. Yo. I can see what you're trying to say, lakini. Yeah, but nah. In reality, Biggie, you mind that yako jo utajipata kwa orange jumpsuit. So actually kuna recording, there's an audio recording, some Italian model, and we all have Weinstein. Okay. And she recorded it. And you could see the advancements za huyu jamaa. And there's one thing he said that hata mimi sikuamini. Akamwambia for just 5 minutes. Are you, for just 5 minutes, everybody everybody I've approached, amekubali, wewe ni nani unakata, and for just 5 minutes. And I was like, huyu jamaa, vile anaangalia watu, it's like they're objects. And then, unaona hiyo objectification, ile yenye unaona, huyu, this is a woman, and the only thing that she can contribute to whatever is this. Yeah. This was recorded. It was recorded na hata imetumika kwa hizo makesi. Hiyo hata pia Cosby and at that time I was reading walikuwa wanasema walikuwa wanatumia coilots. So umeenda kwa party mtu sijui kuna pombe wanaweka hiyo kitu hapo. So it was a thing apparently. However, he would separate these people like it's like come to my suit. You know, I train you or whatever, I mentor you. Alafu sasa anaweka hiyo drug hapo. So let me just give you an example, one more example, alafu uendelee. Plus more of nataka usikize sana. An American president. Alishtakiwa na nini? Na huyu anaitwa na sasa
what are your case? I'm a Clinton. Trump. Okay, na, okay. You know, na Clinton pia, you know, watu wakishafika level fulani, I don't know ni pesa ufanya wakue hivyo ama ni nini, but no. But it doesn't make it right though. It doesn't make it right, but madem ujipea. Still, where ukiwa in the position of power, where ukiwa like an employer, someone above, someone in let's say kwa employment, where ni supervisor manini, ndio amejipeana, but you tumia akili yako kujua what I'm doing can be seen. If you're in your 20s, can be seen as being manipulative or using your position. Why is Kinoko in their 60s? Deki, kabla hata ustedi lazima utumie drugs. Alafu bado unaenda kumezaje? Usimeze Viagra. But your power, I don't know. Buddha, I don't know. Your power, where would you be artist, eh? Would you be artist at some point, eh? Na, mi sijakuwa artist, but ni kitu nimeona. Mademu wanakuwa attracted na hiyo fame, wanakuwa attracted na hiyo power. Yeah, it's not right. But then again, Biggie. Tukimalizia story. Choices have consequences. Alafu pia nilisahau kukuambia. Natal alipatia na story akasema kuwa Chemirmir, one of the things zilifanya kafungwa ni kuna, there was a survivor. There's someone he tried to kill who survived. So it was not just the circumstantial evidence. Mwafu tutaongea hiyo story. Lakini, Biggie. Unaona Trump hiyo the case yenye ako nayo, it's not even about it's about concealing something yes ilikuwa concealing whatever, so but asanteni kwa kana sisi time yote nini Biggie. Inaitwa kwa kijaka ni ngudhala. Tema hiyo mate. States, it's different, man. It's different. Oki sikia vile ni. Naambia, say hata suwezi nyonga ni kiyo country. That's how different that country is. Nini, juu. Mwafu ndeka story yangu together. Because ni kitambo kidogo. So the dates nimepoteza ni nini. And then I'll hit you up. And then probably last thing ni Chemirmir alikuwa ni msoli kwa najua. Did you know him personally? Ndio kwa maana niko kwa inaitwa nini hiyo nini ya koti matepao. Jury. A jury of his peers. Jury. Testing. Nilikuwa state. Witness. Yeah. Ulikuwa witness wa prosecution ama witness wa defense? Wa prosecution kwa sababu nini? Walini pigia hiyo nini, lazima ni utoke. Alafu uka testify nini juu yake? What did you say? Sindio kwa manana kuambia tunabonga hiyo story zaimu nata kwenda Kajito Mbeo. Wacha tunabonga hiyo baada. Okay, sasa, ndakutafuta. So, asanteni kwa Manchester United, sawa mko top of the table, metuambia maraka 15, tumesikia. Good luck to Chelsea versus Man City. Yeah, of course. Alafu, hopefully, Arsenal haita to disappoint. Ni siku ya kwanza, Joe. Arsenal, Joe. Ateta tafadhali. Tuumize, Joe. So, tabia tu ya kuishia, Joe. Asanteni kwa kila mtu. Yeah, thank for the super chat. It's been a good one. Thank for the comments. Yeah. For the comment section. Yeah. Afu kwa my boy, no means no, but siende jela, Joe. Msahau, we can update. Yeah, mkalale. Sio sikia naambia maboy jo kuzi hii show inakuaga 87% of the audience ni maboy. No means no. If she changes her mind, sikuzi kuna uba jo. Sika kitambo. Sisi kitambo alikuwa na change mind alafu analala kama ameface your side home, ameface side home state. Sikuzi una nini? Hata akijump ukiona nini ukijump unamchukulia cab anarudi home ama kauko kwake unaingia cab unaenda home, si ndio? Unaenda home. Ile jela jo. Kamiti kuna space jo. Lakini sana kwetu. Lakini basi kama unajua unatafuta na KWS. Sio kama muone hiyo nini. Afrika umenyonga manking wengi sana. So ameweka notice yako hapo. Ni muhimu jo. It keeps you out of jail. Kuna mtu alienjoy Zaka hapo, ati Zaka alisema Pamela a day keeps committee away. Ulicheki?
Asanteni sana. Okay, kama kawaida, like, subscribe, hit the notification.